Mtazamaji wa Muhahe TV, leo ni siku ingine ambapo nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka Kirinyaga, mahala ambapo George Wajackoya amekuwa akifanya campaign. Mimi mwenyewe vile mnaniona ni yule jamaa wa mabangi. Wengi wameniita wazimu na wengi wamesema mambo mingi, lakini hiyo bangi tunataka tuitengeneze iwe ni dawa ya kutibu kansa, iwe ni ya commercialization.